kuwania, natoka shirika la Samba Sports Youth Agenda, na mimi ndio kiongozi wa huu mradi ambao ni mradi wa Kumekucha Quest ambao unahusiana na masuala ya afya kiakili. Sababu kuu ambayo sisi kama Samba Sports tumesema tulete wazazi wetu na watoto kutoka Mkokoni na Mikaela hapa Weba ni kwa sababu hizi ni shule ambazo tumekuwa tukizihusisha na masomo ya afya kiakili. Na hawa watoto wengine hapa wameweza kupitishwa yale mafunzo ya afya kiakili ambapo ni hawa watoto wa kutoka Mkokoni na pia kuna watoto kutoka hapa hapa Mikaela Weba School. Sababu kubwa ya kuwa na hii community wellness funding ni kwamba tuone jinsi gani sisi kama wazazi tunaweza kukaa vizuri na hawa watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba afya yao ya kiakili inakuwa sambamba kabisa. Na ndio maana tukaweka siku kama ya leo, tuje tusherekee, tucheze, tufurahi na pia tusome pamoja ili tukirudi kule nyumbani tuzidi kuelekeza ile mizizi ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika misingi bora na wanakuwa na afya ya kiakili iliyo salama. Kwa majina naitwa Salim Sheh, nasoma katika shule ya Mikaela Junior Secondary School kwa katika grade ya 8. Leo tumekuwa katika shule ya Mikaela Junior Secondary School hapa, tulikuwa na watu wa Samba ambao wametuweka pamoja sisi na wazazi wetu, tukaweza kucheza michezo mbalimbali kama vile kupasua vibofu, kushindana kupepeta, kucheza drafu. Nimejisikia furaha sana kwa kuwa wazazi wetu leo wamepata nafasi ya kucheza na sisi na pia kutufanya kuwa tunahisi upendo katika wazazi wetu. Mimi upenda mzazi wangu kwa karibu naye na kuzungumza naye mambo mbalimbali kama vile kunisihi kucheza na watu wengine vizuri bila vita, yani kuwa na amani na upendo. Na pia vile vile wewe unisii kwa nifanye bidii, kutia bidii kwa masomoni ili nifanikiwe maishani. Kwa kucheza na wazazi kunisaidia kuwa kumenifahamisha kuwa wazazi wana majukumu ya kuwalea watoto wao na sikuwa providea tu venye vitu zenye wanataka. Mimi kama mtoto napenda tu wazazi wangu akispend time na mimi. Akispend time na mimi tuongee issues mbalimbali na basi tu discuss tu vitu. Kitu ambacho yakipenda sana pale nyumbani. Kitu ambacho yeye anakipenda sana ni yale mapenzi ya wazazi wangu kwangu. Mapenzi ya wazazi wako kwako. Tupigieni makofi mtoto. Haya mapenzi kwa wazazi wako kwako yanakusaidiaje wewe kama mtoto? Yananisaidia kuniweka kwa furaha na pia unifanya mimi kwa nikifanya kazi zangu najua kwa wazazi watanipongeza. Tuzungumzane kama wazazi. Na kwa nini tuzungumzane kama wazazi? Ukiangalia kwa sasa ulimwengu wetu umeharibika. Na walioharibu wakina nani? Kila mahali watoto wetu. Na wazazi ni sisi, aidha wa kike ama wa kiume. Ndio basi tukaona kwamba tuzungumzane, tuangalie je, tunaweza kujinasua vipi kwenye hili janga ambalo kwamba tuko nalo. Wale pale bado ni watoto mno. Hawajafikia kwenye ule umri wa yale ambayo yanafanyika kule nje. Lakini ni vizuri naambiwa kwamba tumlee yule ili tumpatie njia ambayo kwamba ni safi. Lakini mazingira yale sasa hayawezi kuwa safi iwapo yule akitoka mfano na uona ni wa mtu ambao kwamba anakipanga. Ama akitoka pale nje anayemuona yuko na shavu limefura anamugoka. Tuko sawa? Ndio maana tumeitana kama wazazi tuangalie kama jamii ni vipi tunaweza kuwanasua watoto wetu ambao kwamba tuko nao kutoka kwenye lile limbi la maisha tulionao. Kwa majina naitwa Mwanaidi Ramadhani. Mtoto wangu anaitwa Rashid Nyawa Munga, ni mwanafunzi wa Mikaela kwa PP2. Na leo kumekuwa na fun activity na pia masomo hapa na pale ya kujifunza jinsi ya kuishi na watoto wetu. Na mimi kibinafsi kama mzazi nimefurahia, manake tumeweza kucheza na watoto, tumeweza kujifundisha maneno mengi ambayo kama wazazi tulikuwa hatujui kuhusu watoto wetu. Katika michezo tumecheza michezo kadhaa ambayo
imetufunza kuwa kuna muda saa zingine inafaa sisi kama wazazi kutupa muda tuweze kucheza na watoto wetu, manake ina build ile relationship ya mzazi na mtoto wake. Na nimefurahi kusema ukweli kwa sababu mimi kama mzazi nimejihisi nimerudi enzi zangu za utotoni, na pia nimejisikia mchangamfu sana kuruka ruka, kucheza hapa na pale na watoto, nimejisikia mchangamfu sana. Na pia vile vile tumeweza kupata masomo mbalimbali, kuelezwa kuhusu co-parenting na pia jinsi ya kuweza kuwaelewa wale watoto wetu kama wazazi, na pia jinsi ya kumingle na wale watoto sisi kama wazazi. Manake wengi wetu tumekuwa ni watu wa kuneglect wale watoto kwa sababu pengine tuko busy kikazi ama kibiashara, lakini kwa leo tumeweza kufundishwa jinsi ya kulea wale watoto wetu na pia jinsi ya kuco-parent na ule mzazi mwenzako. Kama mimi ni mzazi ambaye niko na changamoto nyingi, na nikitoka nyumbani tayari nilikuwa na stress zangu, lakini nilipofika hapa nimejifundisha kitu kimoja ambacho saa zingine pia mimi huwa nakifanya pale nyumbani, lakini leo nimeweza kujifunza cha hicho kitu ya kuwa nikiwa na hasira zangu niziweke kando na wale watoto. Kwa sababu saa zingine najipata pengine nimeshinda na stress zangu, mtoto amekuja kutoka shule, anakwambia mama nifanyishe homework, anambia ah ondoka hapa. Lakini leo nimejua kuna ule umuhimu wa mimi kuweka hasira zangu kando na kushughulikia mtoto. Na hata kama niko na hasira zangu nijue jinsi ya ku zikontrol zile hasira. Tumekumbushana kwa sababu nilikuwa mengi tumeyaachilia. Tumeyaacha nyuma, lakini kwa muda huu sasa ama sasa ilipofikia nimejifunza yale niliyokuwa nimeachilia kwamba yanastahili kwa watoto kupatiwa, kwa sababu nilikuwa tunawaachilia sana kwamba yote wanayofanya tunawaachilia wao, hatuulizi kitu. Lakini sasa hii nimekumbuka na vile mlivyotukumbusha kutoka kwenu kwamba ni watoto ni wazazi na washirikiane na watoto wao vile ambavyo tutafunza watoto kwenda mbele na tuwaelewe yale ambao wanayataka. Leo hii nimejifunza mengi. Mengi sana. Wamenifundisha ni jinsi gani ya kuishi na mtoto au na familia yangu vile vile. Na pia ni jinsi gani ya kuichunga familia yako na kuikea familia yako na kuwa na fun au ku have fun with your family kwa njia yoyote kivyovyote vile. Kwa hivyo ninapenda sana na waendelee pia, Mungu azidi kuwabariki na kuwapa nguvu ili muweze kuwahamasisha watu wengine au jamii kwa ujumla. Mimi ningependa kuwashukuru shirika la Samba Sport kwa haya mafunzo yenu mazuri, na mimi kibinafsi nitawatembelea, manake nimeona ninahitaji zaidi hayo masomo yenu. Mimi kibinafsi nitawatembelea, kwa hivyo munitarajie ofisini kwenu. Wewe ni mzazi, unajisikiaje leo kwamba umeweza kuchangamka na watoto, umecheza michezo yote na watoto na hata pia kujumuika na wao? Ni faraja kujumuika na jamii, lakini zaidi kuwa karibu na watoto kwa sababu ndio nguzo na wanatutazama sisi kwa mbele.